Kwingineko ni kuwa familia moja mjini Nakuru inaishi kwa hofu baada ya mpendwa wao kupotea kwa zaidi ya siku kumi, asijulikane aliko, licha ya kuripoti tukio hilo kwa maafisa wa polisi. Familia inadai Veronica Kanini hajarudi nyumbani tangu Novemba 11 alipoondoka kwenda kazi eneo la Mogotio. Polisi wanasisitiza kwamba uchunguzi unaendelea kubaini aliko Kanini na tayari wamemnasa mshukiwa aliyepatikana na rununu yake. Rodsar Mwaina maelezo zaidi. Ni familia ya Veronica Kanini nyumbani kwake Mawanga mjini Nakuru. Nyusoni mwao wasiwasi ni wazi. Kwa siku 11 sasa, Veronica mwenye miaka 42 hajarudi hapa tangu aondoke kwenda kwa shughuli za kibiashara eneo la Mogotio, Baringo. Mwanawe wa kwanza mwenye miaka 21 anakumbuka fika siku ya mwisho kuonana na mama. Alikuwa amevaa long ya green, top ya pink na sweta ya yellow na kofia. Alikuwa amevaa kofia kwa mishuka. Akaniambia tarudi mapema na akaniambia atanipigia simu. Hiyo Friday akunipigia simu. Kulingana na familia, Veronica amekuwa akifanya biashara ya kuuza vitambaa kwa miaka 3 Mogotio, ila Ijumaa aliyotoweka alimpigia rafikiye simu kuomba pesa na mwingi wa mababaiko. Niko hosi tafadhali tafadhali, akiwa na sauti ko chini sana kama mtu ambaye ako kwa shida kubwa, nisaidie. Alafu akaniambia na Kikikuyu oguone guodero ujuge, hivyo ni kumaanisha hivyo ndivyo nimeambiwa niseme. Akaniambia wacha waende watoe wanifungue. Asa kitaka kuniambia na Kirua Kikuyu, nikasikia ongea Kiswahili. Tuliongea na that 33 seconds. Hiyo simu ikaenda off. Juhudi za kumtafuta zilianza usiku huo japo bila mafanikio. Na mumewe akapiga ripoti kwa polisi walioanza kumtafuta Veronica. Siku moja baadaye, Novemba tarehe 13, mshukiwa mmoja alikamatwa na kupatikana na simu ya Veronica. Na licha ya mahakama kuwaruhusu polisi kumtupa mshukiwa rumande siku 14, familia inaishiwa na subira na hali hii inawatia kiwewe. What is this that is happening? That investigation ijaenda through up to now. Hiyo ndio yani hofu yetu kubwa. Na tukienda tunaambia Veronica ako sawa. Ako sawa, ako sawa, ako sawa wapi? Ni kweli walijaribu kuongea na yeye, wanasema anti anasema ninajua penye Veronica ako. Ati akienda kutaja ati ananyongwa. Sasa hiyo ni kitu yenye sijaisikia kwa maisha yangu. Kulingana na Lucas Tumbo ambaye anaongoza upelelezi huu, hawajakata tamaa. Niko information na saa hii nimepata mahali tunaendea hapo. Kwa sasa watoto watano wa Veronica wanaweka tumaini mama atarudi nyumbani. Kwa very hard kwetu since mama aende, hii nyumba iko too lonely bila yeye, watoto wako na stress. Hata mimi nashindwa, mimi ndo mkubwa, mimi navumilisha kila siku wasikue na stress, naambia tu mama atakaa. Kama ingekuwa ni mtu wa mkubwa ama ingekuwa ni mtu ambaye anahusikana kiserikali, haingepita hiyo muda. Ruth Sarmwei, NTV Nakuru.